pesa ya umma. Niliacha familia, mke wangu na mtoto moja. Leo Jumatano siamini, umepita msamaha wa raisi. Katika watu 20 wanachiwa nilikuepo na mimi. Vitu vyangu likabidhiwa, tayari niishe kuwa raia. Huko nje sikujua mambo yalivyobadilika. Laiti ningelijua, bora ningebaki jela. Safari yangu haijaisha, nyumbani kwangu naelekea. Na hamu ya kumwona mke wangu na mwanangu Mwamvita. Nilitaka kuzimia mbele macho yangu lichokiona. Pale nyumba yangu lipokuwa limejengwa bonge la ghorofa, nilijaribu kuuliza mmiliki ni kigogo mmoja. Kumbe si ni utu pekee, anamiliki na yangu familia. Jela, jela, bora nirudi jela. Nimeshindwa, nimeshindwa mie. Bora nirudi jela. Kipande cha sabuni 950. Bora nirudi jela. Nambie, kilo ya unga itakwaje? Bora nirudi jela. Wakati nikizupa getini mwalile horo, geti lilifunguliwa, ilitoka Lexus mayai. Dereva alikuwa ni mwanamke, mbona sura yake kama naijua vile. Oh my god, ni mama Mwamvita. Cheki alivyobadilika, hanitambui tena.